بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, turudi tena kama kawaida katika vikao vyetu vya darasa, ikiwa leo siku ya Jumatano baada salatu al-fajr. tulikuwa tuendelea na risala sifatu az-zawjati as-salihah, sifa za mke mwema, mke ambaye sheria ya Uislamu imemzingatia kuwa ni mwema. Tulifika albabu al-khamis, mlango wa 5, na mlango huu ndio malengo ya hii risala, kwa sababu mwandishi akaweka kichwa katika mlango sifatu zawjati salihah, sifa ambazo akipambika nazo mwanamke atazingatiwa kuwa mwanamke huyu ni mwema. Tuliwahi kutaja katika vikao vilivyopita baadhi ya sifa hizi, tukasimamia katika sifa ya 4, khidmatu zawjiha. Tukaahidi kuwa biidhnillah ta'ala tutaweka kikao khas kuzungumzia suala la khidma au kumtumikia mke mumewe. Qala khidmatu zawjiha, kumuhudumikia mwanamke mumewe. Wa awwalu dhalika alkhidmatu fi manzilihi wama yataallaqu bihi min tarbiyati alawlad wa tahyiyati at-ta'ami wal firash wa nahwi dhalika. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema ni kumtumikia na kumuhudumikia mumewe, na la kwanza kabisa linaloingia katika kumuhudumikia yule mume ni khidma ndani ya nyumba na yale yanayofungamana na malezi ya watoto, kwa sababu mama ndiye mlezi wa nyumba, ndiye mlezi wa watoto. Na hali tunaoiona ya leo, Allah atuongoze na aongoze watoto wetu, wengi katika watoto leo wameingia katika hali ambayo hairidhishi kwa watu, na ukitizama makini utakuta kuwa ni kwa sababu ya kutosimamia majukumu ya majumbani kisawasawa. Bimaana lau kama akina mama watasimamia jukumu hili lao kisawasawa katika kuwalea watoto kisawasawa, basi biidhnillah ta'ala ile hali ambayo hairidhishi itapungua. Kwa hivyo la kwanza kabisa ni ndani ya nyumba, katika kulea watoto
Hii ndiyo sehemu kubwa ya mwanamke. Cheo kikubwa kabisa ambacho Uislamu umempa ni kuwa yeye ni mlezi wa nyumba. Wa tahyiyati at-ta'ami wal firash wa nahwi dhalika, kuandaa chakula nyumbani, matandiko yake kwa sawa ndani ya nyumba na mfano wake. Hani katika yale mambo ambayo atakikana mwanamke amuhudumikie nayo mumewe. Ingawa leo mwanamke ambaye amesimamia majukumu makubwa kama haya aonekana ni mwanamke wa kizamani. Mwanamke wa kisasa ni yule ambaye atatoka aende akafanye kazi, kama mfano mumewe anavyotoka asubuhi, kisha nyumbani atawaacha watoto walelewe na pengine mfanyikazi si Muislamu, kisha kwa tarajio pale kutoke mtoto mwema ambaye tarbia yaenda kwa namna hii. Huyo aonekana ni mwanamke aliyeendelea. Ama yule ambaye amesimamia majukumu yake ya kuwalea watoto wake na kusimamia usafi wa nyumba yake na kumhudumikia mumewe, leo katika mujtama achukuliwa kuwa ni mwanamke yuko nyuma, mpaka waona haya baadhi ya wanawake wakiulizwa wafanye kazi gani, nasema housewife, mke nyumbani. Aona haya. Wallahi, kama kuna mwanamke ana kazi kubwa na cheo kikubwa, ni yule mwanamke anayemhudumikia mumewe ndani ya nyumba yake. Huyu ndiye yuko katika kazi yake, yuko katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia akae. Waqarna fi buyutikunna, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaambia, waqarna fi buyutikunna, mkae mtulizane katika majumba yenu. عن حسين ابن محصن قال حدثتني عمتي قالت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض الحاجة. huyu mama asema nilikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya dharura zangu, kuja kumshtakia na kumwelezea mtume sallama ili nipate msaada, au nilikuwa nahitajia kitu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, mtume sallama akasema, ay hadhihi adhatu ba'lin, yani kama kusema ewe mwanamke, wewe una mume? Qultu na'am, yule mama akasema ndio. Qala, Mtume sallama akamuuliza yule mama, kaifa anti lahu, ni kama kumuulizia uhusiano wake na mumewe uko vipi, aishi vipi na mume wake. Qalat, yule mama akajibu, ma aluhu illa ma ajaztu anhu ila uqassiru fi ta'atihi wa khidmatihi, sifanyi upungufu mimi katika kumhudumikia mume wangu na katika kumtii mume wangu, isipokuwa katika jambo ambalo sina uwezo nalo. Ikiwa kuna jambo ambalo mimi siliwezi, basi hilo liko nje ya uwezo wangu. Qala, Mtume sallama akamwambia yule mama, fandhuri aina anti minhu, jitizame vizuri uko vipi wewe na mume wako. Makini, kuwa makini mama, namna gani waishi na mume wako. Fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mumewe huyo ndio pepo yako, ndio moto wako. Bimaana mume wako mwanamke ndio sababu ya wewe kuingia peponi, au aweza kuwa sababu ya wewe kuingia motoni. Hivi kweli mtu akiambiwa maneno kama haya
akajua kuwa huyu mtu huyu aliyesimama mbele yangu ndiyo sababu ya mimi ima kuingia peponi ama ndiyo sababu ya mimi kuingia motoni, ataamiliana naye vipi mtu kama yule? Bila shaka mwenye akili ataamiliana naye ili awe sababu ya yeye kuingia wapi? Peponi. Wala hatacheza katika mlango wa moto, sababu ajua kuwa huyu aweza kuwa sababu ya mimi kwenda wapi? Motoni. Sasa mwanamke, jitizame mwenyewe, uko vipi wewe? Waishi vipi wewe mwanamke na mumewe? Alaka yako na mumewe yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, kweli una sifa kama hii aliyokuwa nayo huyu mwanamke mpaka kusema ma aluhu illa ma ajastu anhu? Ukajaribu kwa kadri ya vile unavyoweza kumtii mume wako. Mtu aweza kusema lakini atiwe yeye tu na haki zetu je? Mwanzo wewe jitizame zako kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakuja kuulizwa mbele ya Allah kwa kile ambacho kilikuwa ni juu yake kukitekeleza hapa duniani. Kwa kabla wewe hujasema kuwa na mimi na haki zangu, ndiyo kuna haki lazima utekelezewe, lakini na ujitizame na wewe uko vipi. Isiwe nipe nikupe, la, mimi ni jukumu langu nitalitekeleza kwa kadri ya vile nitakavyoweza, na ajiri yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا مثال لخدمة أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما لزوجها. tuchukulie mfano mwingine ili tuone masahaba walikuwa vipi na wanawake wa kisahaba walikuwa vipi katika kuwatumikia waume zao. Sababu iko fikra leo inayoenea kwa sio lazima kwa mwanamke kumtumikia mume wake. Na yasikitisha, mimi nishawahi kusikiza baadhi ya ndoa ukienda kuhudhuria katika aqd nikah, aweza kusimama mtu ambaye azingatiwa katika mujtama kuwa ni mtu aliyesoma dini, pengine awe ni kadhi, kisha akasimama akasema nani aliyesema ni wajibu kwa mwanamke kumtumikia mumewe? Ile ni fadhila tu yomfanyia mumewe, kupika, kumfulia, kama kumpigia pasi, kumtandikia, zile mfadhila tu mwanamke amfanyia, lakini sijui si lazima kwake. Tusaidieni, lazima kwake nini? Hebu nisaidieni, ikiwa haya yote si lazima kwake, katukuliwa kutoka kwa babake na mamake akaikwa pale ndani ya nyumba ya mume ili alete dhiki zake ndani ya nyumba, ndio yale. Alafu wengine huja wakasema kule kuoa mpaka wakawavunja moyo vijana ni kama mtu sisi qabiltu zawaja, mmekubali kubeba matatizo yangu yende akantoe roho yangu ndani ya nyumba yangu, ndio itakuwa maana yake. So badala ya kuleta ndani ya nyumba furaha, wenda kubeba matatizo aleta ndani ya nyumba. Nini? Nimeleta sanamu lijilikae, kazi yangu mimi kulilisha, kulivisha, kumfanyia kila kitu. Yeye hana kazi, yeye hakuna la wajibu wake. Na ndio pale utaona kuwa baadhi ya wanawake wakifanya mambo haya, mwisho huja wakawaambia waume zao kuwa mimi wewe nakufadhili. Wewe umfadhili nani? Ni wajibu juu yako kumfanyia khidma mumewe. Asikudanganye mtu akakwambia ni fadhila wamfanyia mumewe. Na haya tuliyozungumzia huko mwanzo mengi sana. Kwa fikra kama hii ikawa yalishwa kwa wanawake, mpaka ukaona wewe, usishangae mwanamke siku moja kaamka asubuhi, mume wapi chai bwana? Kwani ni wajibu wangu mimi kutengeneza chai? Katengeze mwenyewe. Umefika pale wakati wa chakula cha mchana, nitaka chakula bwana,
waambie kwani wajibu wangu kutengezea chakula wewe? Chukua makoronya nenda kapike na nini na kima afu ukale. Muonaje maisha hivi? Watu wataishi vipi katika hali kama hii? Kisha pakitokea suu tafahum, nenda kule kajitetee kaseme kuwa lakini si wajibu wangu. Kisha uone huyo mume atakayekubakisha ndani ya nyumba yake katika hali kama hii. Hakuna mtu anaweza kukubali kuishi. Asma binti Abi Bakar, wewe mwanamke wa leo, fanya ibada utakapozifanya wewe, huwezi kumfikia robo huyu mwanamke tunamzungumzia hapa. baba yake ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, al-mubashshar bil janna, siddiq hadhihi al-umma. Sasa sijui babako nani huyu? Babake ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ambaye katika huu umma, katika ummati Muhammad baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyembora katika huu umma ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Mbora kabisa, na si mbora wa kujisifu, la, mbora kwa nas, kwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Asma, tazawwajani az-Zubair wama lahu fil ardi min malin wala mamlukin wala shay'in ghayra nadihin wa ghayra farasihi. Asema Asma, alinioa mimi az-Zubair, hana katika hii ardhi mali wala mtumwa wala hana chochote, alikuwa maskini, isipokuwa alikuwa na ngamia. Ngamia mwenyewe ni yule wa kubakia nyumbani pale, wamnywesha maji, wamlisha, mletecha kila kitu wamfanyia pale, na farasi wake ambaye ndio kutokea vita aenda naye farasi wake jihad fi sabilillah. Bas, au wanyama wawili ndio walionao nyumbani. fakuntu a'lifu farasahu wa astaqil ma'a, si wastasqi, wa astaqil ma'a, nikawa namlisha farasi wake. Yani mimi kazi yangu kumlisha yule farasi, kama vile mwanamke wale wasema mimi kazi yangu kupika chai, kuna wenzako walisha farasi. Nafikiri lile banda utolikaribia, namuogopa, atanifanyia hivi, ataniuma. Kuna wanawake walikuwa walisha farasi na kuwanywesha maji. wa akhrizu gharbahu, kuna chombo cha maji utengezwa kwa ngozi kile, kiriba kile, mimi ndio nilikuwa kipasuka na kishona. wa a'jinu, na mimi nilikuwa nikikanda unga kimtengezea mkate mume wangu jumbani. walam akun uhsinu akhbizu, na nilikuwa sijui mimi, au ukhbizu, walam akun uhsinu akhbizu, na nilikuwa sijui kupika vizuri ule mkate. وكان يخبز جارات لي من الأنصار وكنا نسوة صدق, walikuwa wakitusaidia katika kupika ule mkate wanawake wa Kiansar, na walikuwa ni wanawake wa kweli. وكنت أنقل النوى من أرض الزبير التي أقطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأسي وهي مني على ثلثي فرسخ. وكنت أنقل النوى, النوى ni zile konde za tende, zile kokwa za tende, na mpaka leo huku kwetu watufanye hivyo. Huwa mtu akishakula tende atupa ile tembe yake, lakini mpaka leo Hadhramut umeona kwa mabedui kule waweka zile konde, kisha huenda zikasagwa wakapewa chakula wanyama, hasa ngamia, yasaidia sana kukithirisha maziwa yake, kwa hiyo wafanywa ni chakula. Au pia usaidia katika kama mfano wa kahawa utengezewa ikachanganywa na unga wa kahawa wa hakadha. Kwa hivyo walikuwa kibeba zile kokwa za tende zile kutoka katika ardhi ya Zubair ambayo amekatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kichwa changu, kama gunia zima alibeba juu ya kichwa.
kisha hutembea mwendo wa takriban kilomita 4, takriban kilomita 4, akiwa amebeba juu ya kichwa chake zile kokwa za tende. Fajitu yawman wanawa ala ra'si, siku moja nimebeba zile kokwa za tende zikiwa kichwani. Falaqitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu nafarun min al-ansar, nikamkuta Mtume sallam akiwa na kikundi cha masahaba wake katika Ansar. Fada'ani, Mtume sallam akaniita, thumma qala ikh, na hii ni sauti ambayo huambiwa ngamia ili akae chini. Liyahmilani khalfahu, alikuwa ataka kunibeba mimi nyuma ya yule ngamia, ni naye Mtume sallam. Na Mtume sallam ni ma'mun, yani hakuwezi kushukiwa chochote kwa Mtume sallam, na huu ni dada yake Aisha radhiyallahu anha. Fastahiyaitu an asira ma'a ar-rijal, Asma asema nikaona haya kutembea pamoja na wanaume. Wa dhakartu az-Zubair wa ghayratahu wa kana aghyara an-nas, nikamkumbuka mume wangu Zubair na wivu wake, alikuwa ni katika watu wana wivu sana. Yani hii ni sifa nzuri kwa mwanamume kuwa na wivu na mkewe. Lakini leo subhanallah, eti mwanamume akiwa na wivu na mkeo aonekana kuwa ile ni sifa mbaya alionayo, bali watu wakamzungumza, mwanamume ana wivu kweli kweli, ile tabia mbovu sana. Hii ni sifa nzuri kwa mwanamume kuwa na wivu na mkeo. Sasa huyu Asma radhiyallahu anha mpaka iwatambua ule wivu aliokuwa nao nani? Az-Zubair radhiyallahu anhu. Fa'arafa Rasulullah sallallahu alayhi anni qad istahyaytu, Mtume sallallahu akajua kuwa mimi nimeona haya. Famadha, akaenda zake. Fajitu az-Zubair faqultu, nikaja kwa mume wangu Zubair nikamwambia, laqiyani Rasulullah sallallahu wa ala ra'si an-nawa ma'ahu nafarun min ashabihi فأناخ لأركب فاستحييت منه وعرفت غيرتك. Akamwambia nilikuwa nimebeba zile kokwa za tende, kakutwa na Mtume sallama nikiwa nimezibeba kichwani akiwa na masahaba wake. Akamtuliza yule ngamia wake ili nipande, mimi nikaona haya, nikakumbuka wivu wako pia. Faqala, akasema Zubair, wallahi la hamluki nawa kana ashadda alayya min rukubiki ma'ahu, kule kubeba kokwa za tende kwako ilikuwa ni uzito kwangu mimi kuliko wewe kupanda na Mtume sallam. Mtume sallam mimi sina wasiwasi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam maasum, lakini nilikuwa naona vibaya sana wewe kutoka ndani ya nyumba kwenda kubeba zile kokwa za tende kurudi, na mimi siwezi kukusaidia katika hilo. Qalat, asema hatta arsala ilayya Abu Bakr ba'da dhalika bi khadimin yakfini siyasata al-farasi, mpaka akanitumilia baba yangu Abu Bakr radhiyallahu anhu mfanyakazi, akanitosheleza siasa ya farasi, yani bimaana kumfuga yule farasi, kumlisha na mengineo. Fakaannama a'taqani, nikana kwamba ameniachilia huru, bimaana kama ambaye nilikuwa mtumwa akaniachilia huru. قال واختلف العلماء في حكم خدمة المرأة زوجها, ومختلفيان wanavyuoni katika hukumu ya mwanamke kumtumikia mumewe. Wacha tulimalizie hili swala kama tulivyoahidi kuwa litakuwa ni refu kiasi. فقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى سمع: وتنازع العلماء هل عليها أن تخدمه في مثل فراش المنزل ومناولة الطعام والشراب والخبز والطحن والطعام لمماليكه وبهائمه مثل علف دابته ونحو ذلك. walivutana wanaovioni na kukhtalifiana, je, ni wajibu juu ya mwanamke
kumfanyia khidma na kumtumikia mumewe, kama kwa mfano kutandika nyumba, kumtayarishia chakula na kumletea na kinywaji, mkate ule, kusaga unga, kuwalisha watumwa wake na wanyama wake, kama mfano kumlisha mnyama wake na mfano wake katika khidma kama hizi. Faminhum man qal, wapo katika wanavyuoni waliosema la tajibu alkhidma, sio wajib kwa mwanamke kumtumikia mumewe. Wa hadha alqawlu dha'ifun, na hii qawl ni dhaifu, kadha'fi qawli man qala la tajibu alayhi al'ishratu walwat', kama vile ni dhaifu kauli ya yule anayesema kuwa mume sio wajibu juu yake kumtosheleza mkewe katika tendo la ndoa. Hii kauli ni dhaifu kama vile ile nyingine ni dhaifu. Kwa hivyo anayesema kuwa sio wajibu kwa mwanamke kumtumikia mumewe, pia aseme na sio wajibu kwa mume kumkaribia mkewe, akae naye tu mle ndani waangaliane, akae akienda kishtaki ambiwe si wajibu wake, wewe kaa tu huko. Kama vile wewe pia si wajibu wako kupika pilau, biriani, si nini, usipike pia wewe pia kaa, na yeye pia si wajibu wake. Kwa hiyo watu wamekuja utizamana kama picha tu vile, tutizamana hivi kisha twenda zetu, namna hiyo ndio maisha. La, kauli dhaifu kabisa. Waqila wa huwa sawab wujubu alkhidma, na pia wengine wakasema na ndio kauli iliyo sawa, wajibu wa mwanamke kumhudumikia mumewe. Fa inna az-zawja sayyiduha fi kitabillah, kwa sababu mume ni bwana wake katika kitabu cha Allah. Wa hiya aniyatun indahu bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na mwanamke ni kama mfano wa mtumwa kwa mume kwa sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika khutba ya hajjatul wadaa mtume sallallahu akasema ala wastawsu bin nisa'i khaira fa innahunna awanin indakum, hao wanawake ni kama mfano wa watumwa wako chini yenu. Fashabbahahunna bidhalika, mtume sallallahu akawafananisha mfano huo. Kwa nini? liannahunna 'inda ar-rijali wa yatahakkamuna fihinna, kwa sababu wanawake waishi chini ya wanaume na wanaume ndio wanaoamrisha na kuwakataza, na wao wako chini ya waume zao kuwasikiliza. wa 'ala al-'ani wal 'abdi al-khidmatu, na ni juu ya mtumwa siku zote kumtumikia yule bwana wake. Walianna dhalika huwa almaruf, katika urfu hilo ndio jambo linalojulikana, katika urfu ndivyo ilivyo. Waqala, na akasema tena, fa inna qawla Allah ta'ala, qawli Allah subhanahu wa ta'ala, fas-salihatu qanitatun ay muti'atun lillahi ta'ala, wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah ay muti'atun liazwajihinna hatta fil ghaib, wenye kuwatii waume zao hata kama hawapo waume zao. Asema yaqtadhi wujuba ta'atiha li zawjiha mutlaqan min khidmatin wa safarin ma'ahu tamkinin lahu wa ghairi dhalika. Hii aya yabeba ndani yake uwajibu wa mwanamke kumtii mumewe katika kila jambo, kumtumikia, ikiwa atataka kusafiri naye asafiri naye, ikiwa atamtaka mke wake awe atammakinisha mumewe na mengineo. Kama tajibu ta'atul abawaini, kama vile ni wajibu kuwatii wazazi wawili, kama vile mtu ni wajibu kuwatii wazazi wawili, ni wajibu kwa mke kumtii mumewe. Fa inna kulla ta'atin kanat lil abawaini intaqalat ila az-zawj, anapoolewa mwanamke, sikilizeni vizuri, anapoolewa mwanamke,
taa yote ya wazazi wake wawili yaondoka yenda kwa mumewe. Anapoolewa mwanamke, taa yote ambao alikuwa akiwatii wazazi wake, baba yake na mama yake, yaondoka kule yaenda kwa mumewe. Bimaana ikiwa kutagongana baina ya mumewe na baba yako, wewe mwanamke utamtanguliza nani? Mumewe juu ya baba yako. Pengine mtu aweza kuona ni zito ile, ndio ilivyo. Sasa wewe angalie leo, mpaka kuna baadhi ya watu ambao wamewachana na wake zao, sababu kubwa utakuta kuwa ni mzazi baba na mama kuingilia katika maisha ya mume na mkewe, na mke akamtanguliza nani? Bimaana aweza kuja mwanamke amwambia mume ghafla tu, mimi kesho nasafiri. Kwa ruhusa nani? Wenda wapi? Babangu ashasema. Babako nani? Baada ya kuolewa babako eka kando, sasa ni kumtii mume wako. Taa ya yule baba yako na mama yako ishaondoka kutoka kwao, imekwenda kwa nani? Kwa mume. Wala hii haijamaanisha uwafanyie uovu, la, lakini tuzungumzia uzito baina ya taa ya mume na taa ya mzazi. Kwa mwanamke, taa ya mume hutangulizwa juu ya taa ya mzazi. Sasa kama vile unavyowafanyia wema wazazi wako na uwajibu wa wewe kuwafanyia wema wazazi wako, ule uwajibu umeondoka kutoka kwa wazazi wako wewe mwanamke, baada ya kuolewa ukaelekea kwa nani? Kwa mumewe. Nafikiri liko wazi. Kwa hivyo tuondoka hapa na kusema kwa katika sifa ya mwanamke mwema ni kumtii mumewe na kumhudumikia mumewe katika nyumba yake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.